Hello, mambo vipi? Naitwa Nyomosoa, unaweza kuniita Mr. Humble. You know what? Habibi, come to Dubai. Okay guys, leo niko na suppliers ambao wanadili na TV, smart TV zote ambazo. Nimekuwa napata maswali mengi sana. Jamani, nyama huko Dubai, tunatapata wapi TV for the very cheapest price? Tunapata wapi TV nzuri? Guys, this is your time now. Make your orders, smart TV, kuna AC pia ziko nzuri sana. Imports by so children, chutaka, unataka fridge. Ziko fridge ambazo ziko kwenye very good quality. Na uzuri ni kwamba sasa hivi malipo yote tunayopokea kupitia lipa namba yetu. Unataka kulipia chochote, tunakupa lipa namba ambayo ni ya kampuni iyo na yoyona mbele yako hapa. Kwa ajili ya usalama wa pesa yako, kati yangu mimi na wewe mteja wangu. Unaagiza chochote kutoka Dubai, iwe TV, iwe fridge, iwe AC, iwe fan, iwe washing machine, chochote guys. Just check me kwa number plus 255-752-747465. Mimi naitwa Mr. Humble. Cheers.